anaongea hapa kwa kunipa fursa hii kuchangia taarifa ambayo imeletwa bungeni na Senator wa Bungoma, Senator Wetangula. Mheshimiwa Speaker, kuku alivishwa kilemba, watu wakamwona kama jogoo, lakini kuku ni kuku na jogoo ni jogoo. Kwa hivyo Mheshimiwa Speaker, kwa muda wa wiki moja sasa tumeona mwenyekiti wa baraza la magavana akitoa taarifa ambazo hazina msingi kikatiba na kisheria. Kwanza alisema kwamba atavunja bunge la Senate. Bunge la Senate liko katika katiba, na asome article number 93 mpaka 96 na kuendelea, aone majukumu ya Senate ni nini, ili aweze kuangalia kwamba hili bunge la Senate liko hapa kikatiba na haliwezi kuondolewa mpaka katiba ibadilishwe kupitia kwa referendum. Jeo ametoa barua, akatoa vitisho pia wiki iliyokwisha kusema kwamba atasimamisha huduma katika kaunti zetu. Tumeangalia sheria zote Mheshimiwa Speaker zinazohusu kaunti zetu, na hakuna mahali ambapo mwenyekiti wa baraza la magavana ana haki ama ana amri ya kusema kwamba huduma zisitishwe. Hana mamlaka kabisa kuhusiana na utendakazi wa kaunti zingine. Yeye ana mamlaka pia machache katika kaunti yake. Kwa hiyo Mheshimiwa Speaker, hii ni kejeli kubwa kwa gavana Oparanya kusema kwamba atazuia huduma za afya, na ametaja mahali ambapo panamwathiri yule mwananchi wa chini kabisa. Mheshimiwa Speaker, hivi sasa tuko katikati ya janga la corona ambapo wananchi wanapata shida ya kupata huduma za afya. Yeye anasema kwamba huduma za afya zisitishwe katika kaunti zetu. Mheshimiwa Speaker, hii sio dharau kwa Kenya peke, lakini dharau pia kwa rais wetu Mheshimiwa Speaker, kwa sababu jana katika mkutano ambao uliongozwa na Rais Kenyatta, gavana Oparanya alikuwa pale, viongozi wetu wa bunge la Senate walikuwa pale, hata kiranja wetu Senator Kwamboka alikuwa pale na ameshikilia fimbo yake ya kiranja katika mkutano ule. Kwa Mheshimiwa Speaker, hii ni madharau kwa bunge la Senate, ni madharau kwa taifa, kwa sababu gavana Oparanya hana mamlaka ya kuweza kuzuia huduma katika kaunti yote. Na tuwaonya magavana wote 47 kwamba wote 46 Oparanya anaweza kusitisha huduma katika kaunti ya Kakamega, lakini zile 46 nyingine zote wapuuze amri ya Oparanya, kwa sababu amri ile haina mamlaka yote ya kisheria ambayo inaweza kusaidia kuwatetea wakati kitakapoumana. Asante Mr. Speaker kwa kunipa fursa hii. Honorable senators, kindly do consult in low tones so that members who are interested in listening to fellow colleagues contribute, they can be able to follow. Senator Matsayo. Honorable senators, all of you are going to find time, and we are Asante, going to Mr. Speaker. So just be patient, please. Shukran, Mr. Speaker. Mr. Speaker, cha kwanza ni kwamba ufungaji wa hospitali hususan maeneo ambayo yanaweza kusaidia akina mama na watoto ni makosa kisheria. Cha pili, yeye gavana Oparanya kutoa amri ya kufunga haya mahospitali na kuwaambia wafanyikazi waende leave kwa wiki mbili, amekiuka sheria. Kulinganishana na sheria, yeye hana mamlaka hata kidogo kutoa amri kama hiyo. Mr. Speaker, tunataka kumuuliza bwana Oparanya, katika sheria zote za Kenya na katiba, ni kipengele gani kinampa yeye uwezo wa kuweza kufunga kaunti ama kuamrisha kaunti zote 47 ndani ya Kenya
ziweze kufunga. Na mimi nataka kumwambia ndugu yangu ambaye ni mwanasheria, tena ni mwanasheria mshupavu, na alikuwa katika lile bunge ambalo Paranya alikuwa katika ndani ya serikali kama waziri, na gavana wangu pia alikuwa kama waziri katika hiyo hiyo serikali, asiweze kufata sheria hiyo iliyotolewa na Uparanya, manake sheria hiyo haina msingi wa kisheria katika Kenya. Kuna huyo atuoli sengine usema hiyo tabia kama hiyo ni ushenzi kabisa. Hiyo tabia kama hiyo ni tabia ambayo wewe huna utovu wa nidhamu, unaanzia wakati huo. Na gavana Uparanya akaya akijua kwamba amri hiyo aliyosema Wakenya wanailaani zaidi. Kama ni Wakristo wanasema ashindwe shetani. Ashindwe. Kwa sababu yeye hata mbele ya Mwenyezi Mungu, the speaker, kwa heshima na nidhamu, ni kwamba yeye amekosea. Kama Mungu mwenyewe alisema kwamba nyinyi mtaendelea kunisifu na wale walio na imani watapona wakienda mahospitalini, hivi leo amepuuza amri hiyo, yeye anajifanya yeye ndio kila kitu katika county. Yeye he is nothing, and I want to tell him hawezi control hii makaunti yote katika Kenya. Yeye kama ni mwenyekiti wa ile COG abaki hapo, wakae wakizungumza wakinywa kahawa, hiyo imalizikie hapo. Mambo ya kusema kwamba yeye anaweza kuingilia hata bunge la Senate kuambia jinsia wanaweza kugawanya pesa, mimi nasikitika.